Hai, watu lazima wajue kupika bana. Nataka waone video. Weka ngoma hapo. Najua ndio unafaa kuwa unanieleza. Sasa si ndio nakwambia? Si ndio nakwambia? Gani ndio gani? How to repair rice cooker switch. Mtano niambia on and off. Kitu ni umafi na inanisumbua akili aje. Sasa kama kuna ya blue na red. Zote zinafanana, si ndio? Same. Naambia hii ni ya content. Hizo hata hazikuwa na shida. Shika hivi wana. Akijava ni saa ngapi? Ni saa 3 na. Jamaa na yeye ni mbaya. Mtu mzuri kama angekuwa na rice cooker inafanya angetuambia aje. Kama rice cooker inawasumbua, chukua rice cooker hapa. Nani akwambie? Unagojea. Hakuna rice cooker inafanya pale. Hizo hata weka chini. Azisaidii hizi vitu azisaidii zinanisumbua tu bure. Hiyo si ni by the way hata ni ya nini? Kuweka on na off. Hiyo moto iko wapi? Hiyo si ni ya kuweka on na off. Inafanana. Zote zinafanana. Juu indicator ndio inabadilisha. Color. Wabibi ataenda angalia. Ai, hii switch kweli inaenda aje? Unajua mtu anakufuata vile unafanya akifungua yake. Kiadadi. Hapo unahitaji hadi kisu. Pliers. Na fundi utueleze vile unafanya. Si tunakufuata hapa. Kamepita mzee. So ile wire hii sasa ilikuwa ina fix wapi? Hiyo ndio kitu ya muhimu sana kwanza. Na hii wire moja, naona hii wire moja ndio imetoka hapa. Imekuja. Kumaanisha haikuwa na mahali pa kuingia. Yaani wewe unaangalia vitu. Sasa hapa hii ni tunaifanya aje? Nini? Ile wire ulisema ilikuwa wapi, ilikuwa inaingia? Haikuwa imeingia mahali. Hiyo achana hayo. Sasa basi mbona tumefungua hii kitu? Si tulikuwa naangalia kama ilikuwa imeingia hapo ndani, lakini hakuna mahali imefixiwa. Hakuna mahali, si ndio? Juu tungepata clip. Ungepata ka clip hapo. Ama upate penye ilikuwa inachomekea ndani. Unaona? Sure, hakuna. This is repairing manually. Hakuna. So, imeingia. ama hiyo haya, lakini hapa ilikuwa moja, unaona? Hapa ni sawa. Hakuna target. Weka hiyo switch. Funganisha hizo haya. Juu hii tuko tumefungua, si ndio? It was not open. Hii bado tuna hizo 1 hii si hii na hizi 3. Sawa? Hizi 3 na hii zinaenda pamoja.
So my question is, so lazima basi kuwe na power inapea ini ya hapa, si ndio? So na hebu rudisha kwanza, ujui na confuse hapo. Rudisha hiyo kwanza. How to repair connection of wires. Rice cooker. This is power source. Hizo ndio unafanya analysis, unajua kila kitu venye zinafanya. Ukishika sasa feed, unashika mtu anakuelezea, unakuja unasoma, unajua hii switch hii wire ni ya nini, ni ya ati ya nini na nini na nini na nini na nini na nini. Nataka waone ya kwanza. Ya pili ni pure connection of wires. Okay, check out the next video.